بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. الحديث السادس عشر. Tukiwa kwenye mlango wa 40, leo tunaanza na hadithi ya 16 katika mlango huo. Qala wa an Abi Sufyana Sukhr ibn Harb radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil fi qissati Hiraql anna Hiraqla qala li Abi Sufyan famadha ya'murukum bih, ya'ni an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. قال قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه. حديث يعني بوكيه الإمام البخاري كني كتاب بدء الوحي، باب بدء الوحي، حديث نمبر 7. نامي بوكيه الإمام مسلم كني كتاب الجهاد، باب كتاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى هرقل، حديث نمبر 1773. أبو سفيان رضي الله تعالى عنه أنبيجنا، لكن صخر ابن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل كون حديث ياكن ليفو في قصة هرقل إن يسمو ليا كيسة هرقل. هرقل نكتكو توالى ومجي وروم. Kwa hiyo kina Abu Sufyan wakati huo akiwa ni wafanya biashara, na hapa ni kabla hajaslimu, katika tembea tembea zao za kibiashara walipita kwenye miji hiyo. Kwa hiyo mfalme wa pale akapata taarifa kwamba kuna watu wametokea Makka, kule kuna kusikika kwamba kuna mtume analingania watu kwenye moja, mbili, tatu. Kwa hiyo Herakli akataka kujua zaidi kuhusiana na mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo uwepo wa baadhi ya Waarabu katika mji wake ikawa ni fursa, akawaita ikulu kuwahoji baadhi ya maswali. Kwa hiyo katika yale ambayo aliwahoji, kisa ni kirefu, ni pamoja na haya aliyopo hapa fi qissati au fi hadithi tawil fi qissati Hiraql, kwenye ile hadithi ndefu inayoelezea kisa cha Hiraql, huyo mtawala wa Rum. Anna Hiraql qala li Abi Sufyan, kwamba Hiraql alimwambia Abu Sufyan akiwa ndiye msemaji wa ule msafara, katika yale aliyomuuliza, famadha ya'murukum bihi, huyu Muhammad anakuamrisheni kitu gani, anawaamrisha mfanye nini? Yaani nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anakusudia mtume alayhi salatu wa salam, huyo mtume anawaamrisha vitu gani? Qala qultu, anasema Abu Sufyan, nikasema, yaqulu, anatuambia hivi, u'budullaha wahda, muabuduni Allah peke yake. Alishindwa kudanganya mbele ya mfalme. Kwa hiyo akaelezea uhalisia, maana aliona hata ningedanganya ingekuwa na namna nyingine ya kujua ukweli. Kwa hiyo akaona tu aseme kweli. Akamwambia, yakulu, anatuambia huyo mtume, ubudullaha wahdahu, muabuduni Allah peke yake, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote, watruku ma yakulu abaukum, na wacheni yale wanayosema wazee wenu katika maneno ya kufur, katika kubaki katika ukafiri. Tofautianeni na wazee wenu, nyinyi semeni maneno ya haki. Wayamuruna bisalati, lakini vile vile anatuamrisha tuswali, wasidqi, na anatuamrisha tuwe wa kweli, walafafi, na kujizuia kuingia katika machafu ikiwemo uchafu wa zinaa, wasila, lakini vile vile anatuamrisha tuunganishe kizazi. Wa hadha huwa ashahid fil hadith, wayamuruna bisila, na anatuamrisha tuunge kizazi. Taban story bado inaendelea baada ya hapo, lakini shekha ametaja mpaka hapa kwa kuwa kile tunachokitafuta kwenye hadithi tumesha kipata, wa huwa qawluhu wayamuruna bisila, na anatuamrisha tuunge kizazi. Taban kuna maswali yalikuja baada ya hapo, je, wafuasi wake ni watu wa aina gani, watu wa kawaida au waheshimiwa? Wakamwambia ni watu wa kawaida sana. Je, kila siku wanazidi au wanapungua? Wakasema kila siku wanazidi.
Akasema Herakl, hivi imani ndivyo ilivyo inapochanganyika na kina cha moyo. Na kuhakikishieni kwamba huyu bwana akiendelea hivi atakuja kumiliki hii sehemu niliyoikanyaga. Kwamba huyo Muhammad ni mtume wa kweli, kwa sababu hawa watu walikuwa wanasoma kwenye vitabu vya kale hivyo, kina Taurat na kina Injili. Kwa hiyo walikuwa wanajua vizuri yale yanayohusiana na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo ashahid katika yale ambayo bwana mtume alianza kuyaamrisha mwanzo kabisa ni pamoja na silatul arham, kuonyesha kwamba hili ni jambo ambalo lina asili katika dini na ni jambo la kale katika dini, kuonyesha umuhimu wake vile vile katika Uislamu. Hadithi ya 17. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam innakum sataftahuna ardhan yudhkaru fiha alqirat wa fi riwaya sataftahuna Misra wa hiya ardhun yusamma fiha alqirat fastawsu bi ahliha khayra fa inna lahum dhimmatan wa rahima wa fi riwaya fa idha ftatahtumuha fa ahsinu ila ahliha fa inna lahum dhimmatan wa rahima aw qala dhimmatan wa sihra rawahu Muslim. Qala al-ulama ar-rahim allati lahum kaunu hajara ummu Isma'il minhum wa sihru kaunu mariyata ummi Ibrahim ibn Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam minhum. Hadithi anipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Fadail as-Sahaba babu wasiyati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi ahli Misr mpaka mwisho, hadithi nambari 2543 lakini vile vile nambari 2226 kwa nambari tofauti tofauti, lakini zote inaonekana ni riwaya za Imam Muslim. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu anaisimulia hadithi ni Abu Dharr radhi za Allah azimfikie. قال امسما قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم امسما متومه الله صلى الله عليه وسلم زمفikie انكم ستفتحون ارضا حقيقه nyinyi mtakuja kuikomboa ardhi, kuna nchi mtakuja kuikomboa hii nchi ya Kiislam. Yudhkaru fiha alqirat, nchi hiyo katika yale yanayotajwa sana humo ni qirat, neno qirat. Na qirat wametofautiana katika kufasiri qirat. Mmoja katika wapokezi wa hadithi anasema qirat ni jina la siku ya Idi kwa wa Misri. Kwa hiyo Idi yoyote wao wanaita qirat. Na lilikuwa neno ambalo limezoeleka. Qirat lilikuwa neno mashuhuri katika mji wa Misri. Kwa hiyo bwana mtume akafanya kuwa hiyo ndiyo alama ya kutambua mji huo. Lakini wengine wanasema alqirat ni aina ya pesa, kama vile shilingi au mfano wake, na pesa hiyo ilikuwa inatumika katika nchi ya Misri. Lakini wengine wakasema al-qirat ni kipimo, kama vile ilivyo pishi kibaba, wao kipimo chao walikuwa wanaita al-qirat. Ala kulli hal, tafsiri zote hizi wanafasiri wanachuoni, almuhim ni neno ambalo lilikuwa linatumika katika nchi ya Misri kwa moja kati ya maana ambazo wamezitaja wanachuoni. Riwaya hii bado haina mahusiano na huu mlango, lakini ukiunganisha na riwaya nyingine utaona dhumuni kwa nini hadithi hii iko hapa. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, sataftahuna Misra, hakika nyinyi mtaukomboa mji wa Misri. Ni Misri hii hii ya Afrika hiyo hapo nyuma. Sataftahuna Misra, mtaukomboa mji wa Misri au mtaikomboa nchi ya Misri. Na Misri ni Afrika jamani. Misri ni Afrika. Mara nyingi watu kisikia Afrika tunahisi ni zile nchi wanazoishi watu weusi, hapana. Kuna Afrika ya Sudan. Huku ni wa Afrika weusi. Alafu kuna Afrika ya wale wasiokuwa wa Afrika, ni wa Afrika wa Arabu sana wa kobara hili la Afrika. Sataftahuna Misra, kwa hiyo wa Misri nao pia ni wa Afrika. Wa Afrika wa Arabu. Sataftahuna Misra, mtaukomboa mji wa Misri. Wa hiya ardhun yusamma fiha alqirat, na ni ardhi ambayo panatajwa huko qirat. Kwa hiyo fastawsu bi ahliha khaira, usianeni kuamiliana kwa khairi na watu wa Misri. Bwana mtume anawaambia masahaba
fastawsu bi ahliha khaira, usianeni kuamiliana kwa khairi na watu wa Misr. Kwa nini? Fa inna lahum dhimmatan wa rahima, hakika wao wana haki juu yenu, lakini vile vile wana kizazi kinachowaunganisha na nyinyi. Wanaambiwa Waarabu wapi huko wa Makka na Madina, fa inna lahum dhimmatan wa rahima, hawa wana haki juu yenu na wana kizazi kinachowaunganisha na nyinyi. Tumalizie hii riwaya inayofuata, alafu tutaona nini maana ya hiyo dhima na nini maana ya kizazi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, fa idha ftatahtumuha, mtakapo ukomboa mji wa Misr, fa ahsinu ila ahliha, wafanyieni wema watu wake, fa inna lahum dhimmatan wa rahima, hakika wao juu yenu wana haki, lakini vile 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 wana kizazi kinachowaunganisha na nyinyi. Au kala, au katika riwaya nyingine kasema hivi, dhimmatan wa sihra, hakika nyinyi au wao wana haki juu yenu, lakini wanaukwe vile vile na nyinyi. Dhimmatan wa sihra. Tayib, nini maana haya maneno dhimma, kizazi, ukwe? Qala alulama, wanasema wanachuoni, arrahimu lati lahum, kile kizazi kinachowaunganisha watu wa Misri na hawa wa mamlaka, kaunu hajara ummi Ismaila sallallahu alayhi wa alihi wa sallam minhum, ni kwa sababu huyu bihajar mama yake Ismail ni katika watu wa Misri. Hiki ni kizazi, sababu Waarabu hao wa huko Saudia chimbuko lao ni Nabiullahi Ismail, na mama yake Ismail ni mtu wa wapi? Wa Misr. Kwa hiyo hiki ni kizazi kinachowaunganisha hawa wa Saudia na wale wa Misri. Kwa hiyo chimbuko la mama yao ni huko Misri. Ndicho alichokusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ijapokuwa ni nasaba ya mbali, lakini kuonyesha kwamba hata ndugu yao wa mbali vile vile kama umemtambua unatakiwa umjali. Qala wasihru, na ukwe aliyokusudia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kaunu Maria ummi Ibrahim ibn Rasulillah sallallahu alayhi wasallam minhum, ni kwa sababu Maria al-Qibtiyah, huyu mwanamke wa Kiqibti, na wa Qibti ni watu wa Misr. Maria ambaye alimzalia Mtume mwanawe Ibrahim, kwa hiyo Maria alikuwa chini ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ni kama vile, kwa sababu huyu katoka Misr, kule Misri kutakuwa kuna shemegi zake, mfano kutakuwa kuna wakwe zake, kwa namna hiyo, kwa kuwa Bi Maria ni mwenyeji wa Misri na alikuwa chini ya himaya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya Bwana Mtume kayatumia haya maungano na mafungamano, kayatumia kuonyesha tu ni kiasi gani unatakiwa umjali yule ambaye unahusiana naye, hata kama mahusiano yako mbali, lakini kama kuna namna ya kumtendea wema, basi mtendee na utapata jaza yako. Kuna bwana mmoja aliwahi kwenda kwa Muawiya ibn Abi Sufyan akiwa ni Amirul Mu'minin, akamwambia ya Amirul Mu'minin, na kuomba kwa heshima ya kizazi kilichopo baina yangu mimi na wewe, nisaidie. Muawiya ibn Abi Sufyan akamuuliza, hey, mimi na wewe tunahusianaje ni mpaka tuwe na kizazi sisi, tuwe na nasaba, tuwe na mahusiano? Akaambia tunahusiana kwa sababu baba yetu mmoja na mama yetu mmoja, wala hawajuani eh. Akamuuliza kivipi? Akamwambia sote baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa, kwa hiyo sisi ndugu au sio ndugu? Akaambia kwa hilo sisi kweli ndugu, na kile unachoomba nitakupa. Kikaandikwa kimemo, kikaenda kwenye hazina. Yule bwana akaambiwa, nenda kule ukachukue haki yako. Alipoenda hazina akapewa dirham moja. Dirham, hazina imejaa fedha. Kapewa dirham moja, kama vile kapewa shilingi 500. Hakuamini, akasema haiwezekani Amirul Mu'minin aniandikie hii. Hebu iacheni kwanza nikahakiki. Inawezekana kuna sifuri kazisahau kwenye kuandika. Akarudi kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, ya Amirul Mu'minin, nimekwenda kule nikapewa dirham moja tu. Kweli ndio uloandika au umesahau? Akamwambia nimeandika hiyo hiyo. Na ndio haki yako. Kwa nini kidogo? Akaambia kwa sababu kizazi kinachoniunganisha mimi na wewe, lau nitamjali kila anayehusika kwenye kizazi hicho, hata kwa hiyo dirham moja haziwatoshi.
yani kuanzia kwa Adam mpaka hapa nilipo, ina maana sote dunia nzima tutakuwa ndugu. Na hii hazina kila mtu nikimpa 500 haitoshi. Kwa hiyo madamu kizazi chetu mimi na wewe ni chambali, nimekupa hiyo jero, na hii ni haki yako na inakutosha. Ashahid nimetaja hiki kisa kuyaunganisha haya aliyosema bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuhusia kuwatendea khairi watu wa Misri. Waislamu taban wanatakiwa watendeane khairi, kwa sababu hata kama hawaunganishi na kizazi wanaunganishwa na dini. Lakini hapa bwana mtume kataja ukwe na kizazi kutia msisitizo zaidi katika kuwatendea khairi watu hao wa Misri. Hadithi ya 18. Qala wa an Abi Huraira رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين دعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قريشا فاجتمعوا فعم وخص وقال يا بني عبد شمس يا بني كعب بن لؤي أنقذوا أنفسكم من النار يا بني مرة ابن كعب أنقذوا أنفسكم من النار يا بني عبد مناف أنقذوا أنفسكم من النار يا بني هاشم أنقذوا أنفسكم من النار يا بني عبد المطلب أنقذوا أنفسكم من النار يا فاطمة أنقذي نفسك من النار فإني لا أملك لكم من الله شيئا غير أن لكم رحما سأبلها ببلالها سأبلها ببلالها رواه مسلم. قوله صلى الله عليه وآله وسلم ببلالها هو بفتح الباء الثانية يعني ببا وكسرها ببي وهي ينسميك فيوته ببلالها ببلالها. قال والبلال أو البلال الماء ومعنى الحديث سأصلها شبه قطيعتها بالحرارة تطفو بالماء وهذه تبرد بالصلة. حديث أبي الإمام مسلم كن كتاب الإيمان باب في قوله تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين حديث يميمبيل ننه أبو هريرة رضي الله تعالى عنه دي أنا يسمولي خبره أنا سيما لما نزلت هذه الآية إلي بو ترمك آية هي وأنذر عشيرتك الأقربين وأوني جماز وكريب وأوني جماز وكريب. Bwana mtume katika kuifanyia kazi aya hii daa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Quraisha, bwana mtume aliwaita kikao Makuraish. Fajtamau kweli wakakusanyika, faamma wa khassa, katika mazungumzo yake kuna mazungumzo aliyozungumza kwa watu wote na kuna yale aliyozungumza kwa watu maalum, kwamba alikuwa anawaita labda yenye watu fulani, lakini ilitokea pia akaita mtu mmoja mmoja au ukoo mmoja mmoja wa hakadha. Faamma wa khassa wa qala, na akasema katika yale aliyosema haya yafuatayo: ya bani abdi shamsin, enyi watoto wa abdi shams, ya bani ka'b ibn lu'ay, enyi watoto wa ka'b ibn lu'ay, anqidhu anfusakum minan nari, ziokoweni nafsi zenu kutokana na moto, bi maana tokeni kwenye ushirikina, ingieni kwenye tauhid, wacheni maasiya, fanyeni taa. Ya bani Murrata ibn Ka'b, enyi watoto wa Murra mwana wa Ka'b, anqidhu anfusakum minan nar, nani ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Ya bani Abd Manaf, enyi watoto wa Abd Manaf, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Ya bani Hashim, enyi wana wa Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Hawa wote ni jamaa zake hao. Ni ukoo mmoja huo. Imebaki tu wenyewe wanaita matumbo, tumbo la Ka'b, sijui tumbo la Murra. Ya bani Abdul Muttalib, enyi watoto wa Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nari, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Kisha akamuita bintiye bi Fatima, fakhassa ya Fatima, ewe Fatima, anqidhi nafsaki minan nari, iokoe nafsi yako kutokana na moto. Mwanawe huyu lakini anamwambia pambana, khairi zako inawezekana ikawa ni sababu ya Allah kukuhurumia, wala usitegemee na baba eti baba mtume, kwa hiyo nifanye nifanyavyo mimi nitapendelewa tu. Kwa hiyo bwana mtume alitaka kuwapiga msasa kwenye hilo, kweli mimi ni jamaa yenu,
na ni mtume wa Allah, lakini ushikapo unaposhikwa nawe shikamana, ili mkapate khairi fanyeni khairi. Ya Fatima ta ewe di Fatima, anqidhi nafsaki minan nari, iokoe nafsi yako kutokana na moto. Fa inni la amliku lakum minallahi shay'a, mimi sina ninachomiliki mbele ya Allah cha kuwanufaisha nyinyi kama mtabaki hivi na ushirikina. Maki hata shafaa siwezi kuwaombea. Fa inni la amliku lakum minallahi shay'a, similiki chochote mbele ya Allah cha kuwanufaisha nyinyi mkifa nje ya Uislamu. Ghaira anna lakum rahima, isipokuwa mimi nanyi tunaunganishwa na kizazi. Mmo wajomba zangu, mmo baba zangu wadogo, sijui shangazi zangu, mmo umu. Ghaira anna lakum rahima, ila tu kuna kiunganishi kati yangu mimi na nyinyi ambacho ni kizazi. Saabulluha bibilaliha, nitakimwagilia maji yake, nitakipoza kwa maji yake. Saabulluha nitakipoza, nitakimwagilia, bibalaliha au bibilaliha, kwa maji yake. Hapa anaeleza wa maana alhadithi, na maana ya hadithi saasiluha, nitakiunganisha hicho kizazi. Kwa sababu shabaha qati'atiha bilharara tutfau bilmai, kwa sababu bwana mtume ameshabihisha kule kukikata kizazi ni kana vile moto ambao unatakiwa uzimwe na maji. Qala wa hadhihi tubarradu bisila, na huu moto wa kizazi utatiwa ubaridi kwa kukiunganisha kizazi. Maana hadha alkalam, na walingania mje katika tauhid, muingie katika Uislamu, na hili ndilo ambalo lina khairi na nyinyi. Lakini kana mkigoma, basi nitaendelea kuwajali kwa namna ile ya kuunganisha kizazi kwa mipaka niliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sitowakata nimkane baba yangu, nimkane mama yangu, nimkane ammi yangu, hapana. Na saba itaendelea kuwepo, na kizazi kitaendelea kuwepo, na nitawafanyia yale ambayo nimeamrishwa kuwafanyia katika mipaka ya dini. Hilo litaendelea kuwepo. Lakini ili mpate khairi zaidi, ingieni katika Uislamu, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo mtaokoka fi dunya wa fil akhirah. Kwa hiyo hata bwana mtume kaita matumbo, lakini mwisho wa siku akamuita mpaka binti yake Bi Fatima radhiyallahu ta'ala anha, ambaye tayari alikuwa ni Muislamu, na katika hawa waliowaita wapo ambao walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo kwa wale Waislamu ina maana waendelee kubaki katika haki, na wale ambao si Waislamu watoke kule waliko waingie katika dini ya sawa. Tumalizie na hadithi ya 19, maana inafaana katika maudhu na hadithi hii. قال عن أبي عبد الله عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جهارا غير سر يقول إن آل بني فلان ليسوا بأوليائي إنما ولي الله وصالح المؤمنين ولكن لهم رحم أبلها ببلالها. متفق عليه واللفظ للبخاري. لفظه يا إمام البخاري فموجنا كو حديثه متفق عليه بمعنى أن يبكي الإمام البخاري كني كتاب الأدب باب تبل الرحم ببلالها حديث نمبر 5990 أن يبكي الإمام مسلم كني كتاب الإيمان باب موالاة المؤمنين ومقاطعة غيرهم حديث نمبر 215 أبو عبد الله أبين عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنا سيموليا وكسيما سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول غير جهارا غير سر, أو سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم جهارا غير سر يقول نلمسكي أمتومي والله عز وجل وازي وازي بلا كفيتش وأنا سمع يفي إن آل بني فلان ليسوا بأوليائي, حكيكا وتوتو وكيزازي فلاني ووكو فلاني والسيو في بنزي وانغو سبسيو وإسلام. إنما ولي الله وصالح المؤمنين, ولي وانغو ميمني الله نوالي ولي وويمة كتك وأميني, ولي وانغو ني الله كمانا ندي امتتزي وانغو, ما ولي وانغو ني وأميني كمانا نديو في بنزي في انغو. لكن والي أمباو سي وأميني حتى كما تنوكو وتباكي تهوي نكاكا هوي نمجيومبا لكن سيو ما ولي وانغو. قال ولكن لهم رحم أبلها ببلالها, لكن هوا وينجيني أمباو سيو إسلام
tunaunganishwa na kizazi, na hicho kizazi nitakimwagilia maji yake. Bimaana kama tulivyoeleza, tuna kizazi kinatuunganisha, nami nitakijali kizazi hicho, wala sitakikata kizazi hicho. Kama kuwatembelea, nitawatembelea, kuwajulia hali, nitawajulia hali, salamu ili ya kawaida tutasalimiana, na mengine yale ambayo yanahusiana na kizazi. Lakini kwenye upendo, hakika ninawapenda si hawa, bali ni wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii vile vile ni sawa na hadithi ya 18 iliyotangulia, inaonyesha kwamba kama una nduguzo ambao mnaunganishwa na kizazi, hata kama si Waislamu, basi wana sehemu katika haki ya udugu na kizazi, unatakiwa uijali hiyo sehemu na ukiunganishe kizazi kinachowakusanya. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah ta'ala tutamalizia palipobakia, maana safari imekaribia kumalizika. Kesho tutamalizia insha Allah ta'ala hadithi takriban 5 hivi zilizosalia, ili tuwe tunamaliza huu mlango insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullahu khaira.